Njoni nifuateni, nifuateni mimi. Nifuateni. Nifuateni. Sasa leo na leo ndio siku ambayo niliwaambia leo ni current man kwa ufundi huo. Umeona ifana hii? Imeandikwa Kashimika na Ndamaida. Yaani maana yake hii nimepiga kijiji kizima. Na nimepewa tunzo na hii picha unayoona hapa hii picha hii. Hawa ni watoto wangu, ni wewe na wewe. Ah, kweli. Kwa mtanifuata huko. Fazali atamtorogota bangi kidogo, utasema kavuta baba huyo, tumsikilize. So babako baba yetu ndio hivyo tunatoa tena yeye na kaliti wapi na wapi mwingi wake wote. Chakapieni. Ah, distance ya watu watano nyuma. Leo ni siku ya kaleti. Watu watano nyuma. Niangalieni mimi huko. Sawa. Hebu tuendele bwana. Bwana mnapotea muda. Ndio ndio. Nabidi mnisikilize mimi bwana. Saki masiala. Leo tupo katika somo la kale. Sawa. Twende hapo. Spider. Tunafanya mazoezi au vipi? Bwana tunazarauliana. Nikakataa baba. Hebu rudi nyuma. Rudi nyuma. Kama fundi. Rudi nyuma. Hebu niangalieni kwanza baba yenu kwanza. Nipako kwa hatari. Bwana naona tunazarauliana. Umeona? Bwana wewe bwana. Haya. Sasa bwana. Faza. Kamu jam pun kamu boleh. Eh, lu dua kemudian.